Saasita. Habari gani? Nzuri. Iko salama? Niko salama. Aiye. Niambie bwana, napumzika tu hapa. Bwana njaa ndio imenifukuza, nimekuja hapa kutekelekea. Njaa? Eh bwana. Sasa mimi nilikuwa naenda kwa nene ile girlfriend yangu. Ah, na big ugo chakula. Nataka beleka wewe. Haya. Ile siku nyingine wewe unamwaibisha mimi. Leo na bana aibisha kula masaraba. Oh sasa hiyo siku nyingine nilikuwa nimeosha tumbo na omo. Sasa shida ilikuwa tu yani chakula inateremka tu inapita. Omo ni mbaya ukiosha nayo tumbo. Aiye. Yeah. Sasa leo ugo fresh. Sasa hii niko sawa. Ugo fresh. Siwezi kuipisha bro. Sasa tuende huko basi. Twende. Tuende. Chukua tano. Tuende. Kingi. Aba. Aba. Odi. Hali ya rafiki. Dari gani? Nzuri. Hali salama. Kabisa. Ani miss wewe sana. Tami miss wewe kabisa. Aiye. Mleta mgeni yangu Abdu. Mleta mgeni. Ndio, sina ona yeye. Iko haki. Hey, usini haki. Sawa. Kani mpiki. Asante. Aya. I'm going to go to the house. Iko mzuri sana. Habari iko mbaya. Eh. Mimi nimebako ni mzuri. Unaona, ni mzuri sana bibi yangu, ni poa sana. Mimi na mtetea ukali. Na Abdul, ndio. Unatoa mimi ni Mluya kwanza mwenye alipika ukali bila mwiko. Eh? Ana biki kazi bila mwiko. Bila ukali bila mwiko bwana. Ah, wewe acha ajabu yangu. Hata nilionekana kwa kasi. Na alifaje? Ukali. Eh. Mimi nikifanya hivi, hisi ni uma. Nikifanya hivi inakuwa kijiko. Nikifanya hivi inakuwa mwiko. Sasa nilipika ukali pia mwiko, nilipika hata mkono. Hey, alafu alugula akamaliza. Eh. Unajua ile siku nyingine mimi niliona wewe nagula mayai moja na ugali kilo 10. Sasa mzee wangu, eh, umekuwa na siku nzima shika hii. Alafu tatupa hii. Channel tema jack now. Hii kitu ni atabata wapi? By the way, sina ona do gono ni ngumu sana. Mkono ni economy ni ngumu. Eh? Economy ni ngumu. Mm. Eh. Wacha yeye aguje aombe sisi. Anachua kupika. Hmm? Anachua kupika. Sina ona vile ugali amesimama. Ugali imesimama lakini sasa hii. Mimi bana naona wewe vizuri. Hata ameanza kubungusa ona na majo. Ah, si si. Ah. Hmm? By the way. Let me relax. Tunawe. Eh, nimeona pana supu iko smart. Unaona hii ndo naidanga maisha ya gafahari. Eh, wewe. Huyu girlfriend yako ni mzuri ba. Hmm. Itapita nitafutia sister yake ama pia mimi nikuje tuishi huko. Tabana wewe dafuta marembo yako gani? Siombe sisi. Sawa, fungeni macho tuombe. Mungu Baba tukushukuru kwa chakula siku ya leo. Yesai wono wa imakitenga mobilo bichora niya utika wono. Yesai wono wa makitenga mobilo weyodo nika wono bichora. Ochalja chimo kabisa wono yesai wono. Watu chimo mana tiduka wono na tidu nechora kende. Makitia jirani chachachachachache ni yesai wono. Wakikidontu sani nikechoge chimo moro. Tobe imakitloge gili wate kikongwe nikunde madongo dongo. In Jesus Christ we pray and believe. Amen. Mbona anyama yangu anabunguka hivi?
Kwani kuna baka hapa ndani? Yeah. Asilikuwa tumefunika macho tunaomba. Labda malaika ametoka mbinguni akakula siyesi jua. Eh? Eh. Na wewe kwa nini ana sweat difi? Asimombi imekuwa very powerful ndo nikaanza ku sweat. Eh? Eh. Sasa hii jasho yako naona mafuta ona. Kwani jasho yako iko na mafuta? Hapana, mwili wangu ndio uko na mafuta, si jasho yangu. Eh? Si nimesweat tu ya nini? Wewe umeona kitu nagula sana nagula nyama peke yake. Mzee wangu mimi nakupakulianga kila wakati. Mimi sina hicho tabia. Wewe ndio unajua ni wapi umetoka. Na unaona huko sahani kwingine pia kumeongezeka sasa. Simwache kusimwache kupishana tukule. Hii mtu mimi abana amini yeye. Ona vile na sweat sweat. Si ni rafiki yako mzee wangu, sasa mimi nifanye aje? Eh? Mimi mtu abana amini kabisa. Wewe naona vile na sweat sweat hivi. Tena na sweat subu. Simkwanze vitu tukule. Eh? Si tena ni. Atina go sedrent no gule. Ni nini umeficha hapo wewe? Angalia tu. Angalia aibu yake. Angalia. Angalia aibu yake. Eh? Hapo tunatembea na mzee wangu kwa ati shote ufichangi nyama kwa kwa kichwa. Mimi abana iko na hii aibu. Wala mtu mkubwa hata amegosa gasi. Naficha kitu hapa naenda kugule huko mbele. Wewe si utanuka tu nini? Nywele kwa tumbo. Toka hapa fisi wewe. Maana umemsema hata ana tabia. Toka shika nini yako? Uko na adabu hii. Mtu msima anaficha kitu kwa nywele. Au ndio marafiki zako mzee wangu? Na nishakukataza kuza na marafiki zako hapa hivi unaona niko na roho chafu. Unaona? Au wengine ni wasuri lakini hii nayo hii mtu ameibisha mimi kabisa. Mimi sikuwa najua tabia yake kuifi. Mimi nilikuwa naleta yeye tugule afadhali jagule yetu na barikiwa. Lakini hii ni laana tu hata mimi uwezo bula hii kitu. Zini ibu gani hizi?